Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji wa tutorial video hii, leo tutaangalia namna gani unaweza kublock USB port katika kompyuta yako, ili tu labda pengine mtu ametia flash, amechomeka USB kuunganisha na simu, ama aina yoyote ile ya USB isiweze kusoma katika kompyuta yako. Kwa hiyo ili kuweza kulifikia hilo, ni lazima ufunge ports zote za kompyuta yako ambazo zinahusiana na aina hizo za storage ama devices. Kwa hiyo tuangalie. Kwa hiyo zipo njia mbili za kuweza kufanya hivyo, ambapo tunaanza na njia ya kwanza. Njia ya kwanza hii, moja kwa moja tunaenda kwenye drivers ambazo ndio hizo ambazo zinaweka communication baina ya device yenyewe pamoja na kompyuta yako. Kwa hiyo ili kuweza kudisable ama kublock kupitia hizi drivers, tuna right click kwenye kompyuta, halafu tuna choose manage kama unavyoiona hii. Kwa tuna click manage, halafu tuna choose disk management, device manager kama ambavyo unaiona hii device manager. Kwa hiyo tuna double click on device manager, then tunatafuta drivers ambazo zinahusiana na USB ama universal serial bus controllers ama drivers. Kwa hiyo ni hii hapa. Kwa hiyo hii tuta expand. Tuki-expand utazikuta aina zote za drivers zinazohusiana na USB. We have generic USB hub, tena tunayo Intel serial, tunayo Intel USB composite device, USB root hub and USB root hub. Kwa hiyo ili kuweza kublock, tuna disable generic USB hub ya pili, disable. Tutaletewa pop box ambayo ina ujumbe unaosema ama dialog box, disabling this device will cause it to stop functioning. Do you really want to disable it? Kwa hiyo utachagua yes. Kwa hiyo hapo itakuwa tayari ume disable na kuonyesha imekuwa successful. Itakaa arrow ambayo itaelekea chini. Kwa hiyo hapo aina yoyote ya USB ama pen drive au hata DVD kwa kompyuta ambazo zina DVD ROM itakuwa haiwezi kusoma katika kompyuta yako. Kwa hiyo hii itakuepushia aidha mtu kuweza kuchukua taarifa zako pasipo na kumruhusu wa kutumia aina hiyo ya device, au flash ile kuunganisha na simu yake, au kati ya DVD au CD. Lakini vile vile hii inakuwa ni njia nzuri ya kuweza kuprevent kompyuta yako kutokana na virus ambao wanaweza wakaingia kutokana na kuchomeka kwa flash pasipo na wewe mwenyewe labda pengine mtu kumruhusu. Kwa hiyo ni njia ya kwanza. Kwa hiyo hapo mimi sina flash nikaingiza ukaona, lakini kama utatia flash, maana yake hapo utatia yoyote haiwezi kusoma, isipokuwa ninayo external mouse na tayari nimechomeka hapa, lakini haiwezi kusoma. Kumbuka hapa haiwezi kusoma external mouse, haiwezi kusoma printers USB, maana yake all kind of USB and pen drive hapo itakuwa umeblock. Hiyo ni njia ya kwanza. Kwa hiyo na block hiyo, lakini pia na hii generic USB hub ya kwanza na pia ni vyema we block. Kwa hiyo hizo mbili itakuwa tayari ndio zimefanya completion ya hiyo role yenyewe. Ili kuweza kufanya ziweze kurudi katika hali ya kawaida, maana yake ku unblock, kuweza kuruhusu flash ziweze kusoma, una enable tu, una right click, una enable